Amen.
Amen. Mala muda maki matomili amela kai gai. Amen. Muda maki atora muda wa Israel. Amen. Adi arada kini kai muda wa Israel. Amen. Muda uli muda maki oka gai. Amen. Mala ho muda maki wajira muda wa Israel. Amen. Muda maki oka we tekele kai gai. Amen. Muda maki oka tukawa kumela kai gai. Amen. Nebele akuna nebele ake wakona. Amen. Wega iwa kona muadi wa kwa. Habatawa utora gamu yo. Amen. Hosha muda wa Israel. Amen. Muda maki wa hodo kile. Amen. Muda maki atanza kama muda maki gai. Amen. Habai zawa mala ho maiku. Amen. Muda maki no muda wa Israel. Amen. Nigalo muda uli muda maki oka kula gai. Amen. Papa muda maki motu na moi guada. Amen. Yesu mwa kaya kwa deka gai. Amen. Nebele akuna. Ebele yakuna bele yake gogona. Amen. Abatauri ya utora wa moyo. Amen. Na hosha nikuwa doka mwokele lakai. Amen. Linda wale tuwale ya Jesu. Toka njene mwokele. Linda wale tuwale ya Jesu. Toka njene mwokele. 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 Amen. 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 Yes. In the wallet, what I just. Amen. The American. Talk up. The American. Talk up. Aya. Talk up. What you did. Haraka haraka. Eh, useme useme sasa. Useme sasa. Useme ukienda unataka aje. Haya, nataka upiga duru sasa. Piga duru. Haya. One, two, three. Achilia bwana yeye. Achilia. Mwachilie. Mwachilie. One, two, three. Toka shetani. We. Mungu tia. Kejo.